Yes, inakuwaje ni Mr. T Tambo tena kwenye mjengo wako wa Inuni TV kwenye kipindi chako cha Know About Movie na mjengo mzima. Na kama kawaida, kama unavyojua kwamba ukiona mimi umeona tasnia nzima ya filamu ikiwa kwa upande wa serious pamoja na comedy. Vile vile tunajaribu kuzungumza mambo mengi sana. Basi habari ambazo zilizopo ni kwamba kuna comedy moja ambayo inazidi kufanya vizuri sana kwenye channel ya Niho TV inaitwa Kivutura. Usikose kwenda kutizama hapo, utapata mambo mazuri na utaweza kutazama ni vipi komedi za nchini kwetu Burundi zinazidi kupanda hatua. Basi ni kama kawaida nimekujongezea leo mwigizaji ambaye ni maarufu na anajitahidi sana kupiga kazi zake za komedi hapa na pale. Ni mwigizaji mzuri sana na ameshatengeneza zaidi ya video nyingi sana. Ni na si mwingine ni Mr. Mapesa. Hapana, mapesa pesa. Yani ni mapesa jina. Kama kawaida, basi la kufanya ni aje, usikose kusubscribe channel yetu ya Inuni TV, pana kuja alama ya kengele, bonyeza hapo ili kwanza kuwa unapata notification zote kwa upande wa music pamoja na Alan the Real, kwa upande wa sport Mr. Bosingwa. Yes, kama nilivyokuambia kwamba ni Mr. Tambwe tena kwenye kipindi chako na niko na Mr. Mapesa hapa kama unavyomuona. Ni mwigizaji wa comedy, hata kwenye filamu tayari nimeshaona movie zake akishiriki na akifanya vizuri sana. Kwa hiyo tutapiga naye story mbili tatu kutokana na vipi alianza uigizaji wake hadi hapa alipofikia na ni mabadiliko gani ambayo ameyaona toka aanze kazi zake. Na kwaje bro? Ah, fresh. Uko poa? Nashukuru. Mazana fresh sana kuja kwenye mjengo wa Inuni TV. Na mimi nafurahi sana aitei. Nafurahi sana sana. Karibu sana. Nashukuru. Eh bwana, tuongelee comedy au tuongelee film serious kwanza kidogo tu tutakayoanza nayo? Kwa sababu hii siku mtu anajishughulisha sana na comedy. Naona tuongelee comedy. Vipi ilianzaje comedy? Unajisikiaje kwamba wewe ni mchekeshaji? Mimi? Anua mimi nilikuwa nikiambiwa wewe una kipaji. Siku moja utakuja kufanya hivi, unaona? Na njoo nikakuja nikakuwa napenda comedy sana, unaona? Nzuri sana. Na unajua comedy ni kitu ambacho kiupande wangu nachukulia kama ni kazi ngumu sana kuliko hata filamu ya serious. Kwa sababu unajua comedy unawekaa mbele ya watu, mfano watu zaidi ya 100, alafu wanakuambia wote wale wacheshe. Kwa hiyo sasa unajiuliza ni nitafanyaje ili hivi vitu niweze kuhakikisha kwamba watu wote hawa 100 wanacheka. Kwa hiyo inakujiaje wewe kupanga kitu ambacho kinaweza kachekesha watu 100? Unajua kitu kwanza ni kujisikia emo. Kitu kijisikia emo ni lazima utakifanya tu kwanza. Sasa wewe ukijitia emo tu ile fasi utashindwa na lazima utashindwa. Sasa mimi kisema hivyo, mimi wale watu ni lazima wote nitawachekesha. Na utawachekesha tu. Yaani kila kitu ni kujitia emo. Yeah, unapochekesha watu 100, kwani mtu mmoja? Mtu mmoja? Yeah. Mtu mmoja ni rahisi tu kumchekesha. Ah, nichekesha kidogo, chekesha kidogo ili kipindi chote kipite. Yeah, nichekesha kidogo ili kipindi chote kipite. Oh my god. Ninge kuchekesha ila au naogopa kunichekesha kwa sababu unajua ukichekesha watu 100 alafu mtu mmoja akushinda, yani wale 100 sasa unanipa hofu mimi. Unajua wale cha kwanza. Unakuwa kwenye mde alafu leo atasikia vizuri. Alikusema kwamba kule unakuwa kwenye mudi na unajua kwamba leo nimejiandaa. Yaani leo nimejiandaa. Lakini leo umejiandaa kutoka na interview. Basi sio mbaya. Kwa hiyo ulianza comedy mwaka gani? Mimi? Tangu ningali mdogo kama demi 12 fo. Ningali mdogo sana, mimi nilikuwa napenda kuigiza sana ise. Mpaka mimi nimeacha masomo kwa sababu ya kuigiza. Unaona hapo? Nimeacha masomo kwa sababu ya kupenda kuigiza. Kivipi, ilikuwaje ukaacha masomo sasa? Yaani mimi Buyenzi, mimi nazaliwa Buyenzi. Sasa mimi nilipokuwa naona warafiki zangu wakiwa wanaigiza au wanavipenda sana, na nilikuwa ni mtu ambaye kama grupe moja inajiita Buja Art, sijui unaijua hiyo. Huko yani mimi nilikuwa napenda nikitoa kwa masomo napenda katizama. Na furahi nilikuwa naona watu ambao wakiigiza live, hapana vile vya chenga vya sinema. Sasa mimi vitu nilikokuwa vinaniingia, siku moja nikajiunga na kundi ambalo limeanza kuchezea. Ilikuwa inaitwa Nise King Art Buja. Njoo kundi nikaingia emo, wakanifundisha. Nyumbani sasa kwa kuwa wapendi. Yani wakakuwa wapendi kabisa. Paka hata mimi nakuwa na sifa kwa masomo ya Qur'ani njoo, sinajua tena toa Islam njoo hivyo. Sasa mimi nakuwa tena sifa kwa masomo ila sinema napenda. Yaani
Paka hivi unasema mimi nimeachaga masomo kwa sababu ya kumi. Nani maisha masomo ilikuwa ni David Set. Ya, nikikumbuka kidogo kuna mwigizaji mmoja hivi anaigiza kwenye Yulio TV, anaitwa Sibia actress mmoja anaitwa Jojo. Anaigiza na kina Gasore. Yule anafanya comedy lakini amemaliza masomo akapata cheti chake. Kwa hiyo wewe kwa nini ukutaka labda kusema kwamba ugawe muda wa shule labda na muda wa kazi ya kuya kujifunza comedy? Unajua kwa maisha mtoto huwa mtoto kabisa. Kwa sababu gani mimi ile ilikuwa ni akili yangu kitoto nilikuwa nikiona sinema nzuri, sinema nanisumbulia nini? Nisha zangu nipige COVID. So, yani nilikuwa nikiingia mpaka nasema sinema wazazi wananionea. Mimi najua ni wanikataza. Yani ila hivi mtu sazini unajuta. Wengine wanavyo Francio kienda kupiga comedy hata huko Makongo unapiga. Sasa hivi sasa kama kusoma bro ni shake kabisa. Kwa hiyo ulishajifunza. Kwani kusema kwamba katika career yako ya comedy umeshajifunza kitu fulani ambacho labda ungelisoma kidogo kupata ile French ingekusaidia katika uigizaji wako. Umejipanga vipi kwa sababu tunajua mtu anaweza akawa kusoma lakini anajua English, anajua kuongea French. Kwa hiyo umejipanga vipi kutokana na hilo? Ah mimi bro yani hivi na nani niko hata na ridhaa. Nikiona ta masomo yote wanafundisha lugha niko tayari kusoma kwa sababu niendelee na nini kwa sababu nishaona pana watu tunongeaga alafu amwelewani lugha amwelewani huko hiyo tayari kwa sababu umeishia somo la saba inakuwa ni shake kabisa ya bara wewe ni Mr. Mapesa anakuambia kwamba saizi amejipanga vizuri kwa sababu tayari ameshaona kitu gani ambacho kinahitajika kiongeze ili kwamba kazi zake ziweze kuwa poa. Basi bro tumesikia kwamba ulianza mwaka 2012 na hapo ulianza kwa hiyo je mwaka 2012 ndo ulianza kabisa kushuti comedy au ndo ulikuwa kwanza kwenye mafunzo? Yani njoo naingia sasa miguu kuanza kuigiza. Na ni msanii yupi wa comedy ambaye anakuinspire hapa nyumbani kwetu nchini Burundi kwamba nataka siku moja niwe kama yule? Mutima. Mutima. Huwa mimi ananifreshaga sana hizi. Wallahi. Yani sikufichi si sendi nyuma la hivi. Mimi Mutima yani bro aranoenza makashika ano frame. Kabisa. Na kutokana sasa na kwa vile unavyompenda Mutima kwa na, kwa kiwango ambacho sasa hivi umeshafika. Kwa hiyo kuna kosa percent ngapi tu ili uweze kumfikia Mutima? Huwa mtu mtu awazaige tu mfikirie unapendaga na umzidie. Eske na mimi nijulikane kumzidie, eske na mimi nichekeshe watu kuzidie au kwenye channel yangu na mimi nijulikane kumshinda yeye. Sasa mimi siwezi nikasema eti mimi sana mtamini nataka nimzidi mwaka atapo madeo. Mimi nataka hata kesho hata kiwezekana ingekuwa hata inawezekana nimshinde. Kwani ujumbe wako ni upi kwa Mutima sasa kwa sababu patao umeshasema utaki hata uwe sawa naye kwa sababu ukiwa sawa naye anakudharau. Yaani nataka wewe zaidi yake. Kwa hiyo ndio gani ambao namtumia Mutima sasa hizi kiwa anafuatilia hii. Ah yani mimi nakwambia bro wallahi uiteku refrema ibije na mabomu. Na mabomu na masasi. Vizuri sana. Na vipi sasa tukizungumzia kutokana na comedy je kuna mtu yote ambaye anakushikilia mkono ili kwamba uweze kufika mbali? Mimi unajua mimi kweli unajua kila kitu kinaanza ni ugumu. Mimi nimeanzaga mimi nisikudanganye nimeanzaga na shoot ya msimu. iPhone. Anza video zangu tu. Kwanza nimeanza mtekno iPhone. Ila Mungu alendaga na badilisha. Hapa madem 19 mtu tukapata mtu. So ila bado ila mtu wa kutushoot iko kabisa iko. Mungu amechangia kwa support yani. Ameona tunaweza na akaona kuna nani ya kujipangia sisi kwa sababu sisi michezo yote kama mimi ndio unatana tunajipangia sisi wenyewe. Na comedy zenu sasa zinapatikana kwenye channel ipi? Sawa Sawa TV. Sawa Sawa TV na ni channel ya nani? Hiyo channel. Hiyo channel yani ni jina ambalo limekujaga kwa idea tangu tungali watoto mimi na mwe tunacheza pamoja. Freeman. Yani kitu tukao na sisi tukianza kitu tutajitaga hivi. Yani kakuwa ni kitu ambacho tushapenda na mwe amekuja kuambia sisi tutajiita hivi na hivi. Si wenyewe ukajichagulia jina na aka elewa hivyo. Yani ndio mkafungua channel yenu kwa jina la Sawa Sawa. Okay, kwa tunavyojua kwamba wa comedian wengi sana wanasupportiwa na ma TV online sawa. Mfano tukiangalia comedian ambaye anafanya kazi na kuposti kwa upande wake mwenyewe ni Ildefonse kwa sababu ndio tunaangalia comedy zake pale, lakini wakina Gasore wana account zao lakini comedy hawaziweki, wanaweka Yulilo TV. Kwa hiyo hakuna ta channel yoyote ambayo shagawai kutoa support kama hiyo kwako ili kwamba waweze kukusimamia na comedy zako au wanazipost kwenye channel yao? Pako zenye shaga postiwa mchannel nyingine kama African paka ndio kwa hilo china. Alikuwa tu support kwa ile na posti video zetu kama
nani True Time TV yani ilikuisha kutoposti kama yeah. Ushaona michezo ushaona True Time TV hata yani YouTube utaona serie tuko tunacheza iko kabisa yani. Kwa hiyo nikusema hapo kidogo na labda ndio kwenye kuna mafanikio na kwenye nini kwenye hiyo channel ambayo mnatengeneza hiyo series, kwa hiyo ndio labda kuna mafanikio fulani ambayo wanawapatia nyinyi kama nyinyi mweze kujiendeleza na kazi zenu. Hiyo series sio mimi nimepanga wala sio sisi tumepanga, sisi tumeitishwa tu wameona wapeti moye eske mna kama fulani tu nani mnakuwa na kipaji fulani njoni mchezo akatuitisha, so wanatupaga tu nani vizuri. Kama swali la kizushi, kwa nini wa comedian Burundi mmekuwa wengi? Swali la kizushi kwa nini wa comedian mmekuwa wengi kupitiliza nchini kwetu Burundi? Nje penda vio vira vrema. So tumekuwa wengi. Ila pana wengine tulikuwa na idea za kufanya kazi hata bado hatujakuwa wengi. Ilikuwa mimi kama mimi nimeanza kuwaza mimi kucheza mimi nilikuwa tangu zamani. Nimefocus mimi kucheza mafilamu makundi makundi, nilikuwa napenda sana kitu cha kushoot. Labda wakuyakuya sijui labda au sijui yametokea. Yeye ndio kuwa. Sijui yametokea. Kwa hiyo na ukitazama sasa kwamba vile comedian wanakuwa wengi, kwa hiyo itawapatia chance ya nyinyi kuweza kuinua comedy nchini Burundi. Wallahi inshallah. Kivipi labda ufungue hapa? Kwa sababu unajua comedy za Burundi muda mwingi sana zinakuwa zinatazama tu ni Burundi sana sana zinatazama Burundi. Kwa hiyo mna target ipi ya kuweza kufikisha au kutambulisha nchi yenu kimataifa kupitia comedy? Mimi? Mimi cha kwanza kitu ambacho nawazaga mimi kama mimi nawazaga eske nitafanya kitu gani, eske kule wanapenda vitu gani. Cha kwanza unatizama eske vile venye vinapendwa vikuaje. Sio unatizama vile venye unakutana vinaoniwa tu hapa hapa nyumbani, ilifo tizame venye vinaoniwa kabisa Rwanda huko Tanzania nani pote una nani tu fresh. Sasa mimi kwa maisha yangu nawazaga eske tapanga story gani ambayo itapendeza kila mtu atakiona, hata ukicheza kibububu mtu acheke. Yeah, na katika group lako unaongoza wasanii wangapi? Mimi. Wa sita hivyo. Sita. Na ni yupi ambaye unamkubali kutoka wewe? Msanii anaitwa Karidoga. Yaani kutoka wewe ndo unamkubali. Kutoka mimi? Yaani Karidoga, pala sana mtoto. Vizuri sana. Eba na huyo ni mapesa anakueleza ni kwamba yeye alianza mambo yake ya uigizaji toka mwaka 2012 na kwa sasa hivi mabadiliko tayari ameshaanza kuyaona. Labda tukigusia kwa swala la mafanikio mapato yake. Eba na kwenye comedy tayari nyumba unamiliki au tayari gari unamiliki? Kwa sababu wa comedian wengi tunajua ni watu ambao wanamiliki vitu kama hivyo kutokana na kazi zao. Burundi? Sioni. Ukisema Burundi uone inamaanisha. Yaani Burundi tuna mimi nitasema kwa sababu mimi huwa mimi lagi mdogo. Yeah, inabidi utakuwa ufunguke. Nifunguke kwa. Mimi pana watu unakutana yani unacheza kitu. Hapo kusema hivi bro, kweli endelea hivi na hivi. Ila maneno jameni, Burundi tupendane basi. Uwa, tupendane sio unaponda mwenzako. Ukona kuna saa yani mtu amejitahidi kweli. Ila wewe hapo kusema hivi bro, endelea hivi na hivi. Ila yeye anakuja tu nikupondana hata Facebook anaona video yako anaipita kama mwenye ayoni. Sio fresh huko. Sio fresh kabisa form mwenzako msupport eti comment au una partage pale. Ila sasa Burundi hatuna upendo wa hivyo. Sasa sijui tutafika aje. Ila inshallah Mungu akipenda miaka ya mbele sisi tutakuwa tunapokea mamilioni tunatembelea ma kama zile za Gasore tayari ameshaanza kutembeza gari. Unaona sijua kwambia riski zinaweza kufunguka. Mimi sasa mimi nitakuwa ni Ferrari. Unaona mcheza kwa Mercedes Ferrari. Naipiga pale. Kama ulivyosema kwamba utafunguka. Na kwa katika kufunguka kwako labda tufungulie sasa jambo fulani. Umesema kwamba Burundi ulisema kwamba watu wa supportiani. Je, ni msanii gani ambaye ameshagawai shindo kukusupport au ukatoa kazi yako baada hapo akaiponda hiyo kazi? Ili ujumbe uweze kumfikia aweze kujikosoa kutokana na hilo tatizo. Unajua ukisema hivyo utafuna ingia sama ile nani ya ushoga. Sijui kaita shoga. Sijui kutoka hapa mwenzako nikaenda Bwenzi nikaanza kutukaniwa huko sutu wa vile. Kuna jambo ambalo ulizungumza. Natakiwa nifunguke. Kwa hiyo unajua mtu akizungumza anatakiwa kufunguka, yeye anafungua vile vitu ambavyo viko ndani ya moyo. Nimepitiwa hata mimi sio malaika wa kutenda khair kila siku bro. Yaani neno la kufunguka ulipitia. Nimepitiwa hata mimi sio malaika kutenda bana wewe ni mapesa. Kuna filamu yako moja ambayo nishagawa kuiona inaitwa Haki. Ni vipi kuhusu Haki? Haki sema nzuri sana ise. Hao nimetoka.
So na inaendelea kufanya vizuri mjini huko kabisa. Pale tulikuona labda ulikuwa kwenye movie series. Nilikuwa serious kwa sababu kipindi hicho nikizani nilikuwa ningali serious kweli. Nilikuwa comedy hata kama nilikuwa napenda kwa sababu nilikuwa naenda kwa makundi ya serious. Ifu na kucheza serious kwa na hii. Kabisa. Na kwa kumalizia ni kusema kwamba kila mtu wakati anapokwenda kufanya interview anakuwa na ile jambo ambalo labda anataka kufikisha kwa mashabiki wake, aidha afikishe kwa jamii waweze kumsikia. Kwa hiyo nakuwa nikupatie muda wa sekunde 30 kwa kuweza kuzungumza kile kitu ambacho ulikiandaa ili washabiki wako wapate kusikia na jamii nzima ipate kusikia. Miche nawaomba tu kabisa waingie kwenye YouTube. Na upo Facebook na Instagram nzima pote ni Sawasawa TV tu. Wa subscribe pale, wa comment, wa share pale, yani vizuri tu kabisa kwa sisi tuendelee kuwa mbele, tuvandanye kujimbera pana kusubira nyuma frame. Kandi tubadufashanyije. Na ni kitu gani ambacho unakiomba ili kazi zako ziweze kuendelea? Mwenye kuwa na msaada nisaidie, atusaidie kabisa. Wana naomba kwa ukali sasa, unajua msaada homi kwa ukali hivyo. Mimi huwa mimi sikuzoea yani kiasi hata watanisamee. Unajua si pana watu wana vichwa vikubwa pana wengine wana vichwa vidogo na pana wengine kuongeana utaratibu pana wengine kuongea sasa ni kwa jazz. Naomba sasa msaada. Sasa tunaomba msaada jameni. Unajua mpaka tusaidizane. Tusaidizane kabisa tutakuwa tumefanya jambo la maana. Kama wasanii mimi natoka Bwenzi na miguu inakuwa sio vizuri. Uko ilifo kweli natutizama wafanye zetu tuone wasanii wetu wa bure tutafanya aje uko na wenyewe wawe hivi ili kama msanii unamwona kama mtu eh ni kweli wewe umetoka la miguu Bwenzi siri yangu hiyo sio nifike kula nani. Watu saidie kabisa. Sawa sawa. Vizuri sana. Bwana huyo ni Mapesa, ametoa malalamiko yake kwa jamii, ametoa malalamiko yake kwa washabiki, vile vile hata kwa waigizaji wa comedy wenzake kusema kwamba lazima wasupportiane pale anapotoa kazi yake kuliko kuiponda. Bora basi unamfuata time box unakuja kunamshauria arekebishe hili, atengeneze hili ili kazi yake iweze kuwa vizuri, kwa sababu sisi wote tupo katika huyu ulimwengu wa comedy na njia moja ni kuweza kutambulisha nchi yetu kimataifa kupitia comedy. Basi Bwana Mapesa mimi nashukuru sana. Na kwa nini Mapesa? Kwa nini Mapesa? Ni jina ambalo lipewa na wazazi au? Napenda pesa sana. Napenda pesa sana na wazaga siku jikani na mimi nitakuwa na Mapesa. Kama Mapesa yani vile. Yaani Mapesa kweli Mapesa. Ni kuona yani pesa, yani ni pesa kabisa pesa. Yaani mimi napenda pesa, yani nimekuwa tu napenda, napenda tu pesa yani. Ndio maana nikajiita Mapesa. Nikaona mimi jina gaita pesa. Ni Mapesa kwa sababu napenda pesa, mimi huko mbele ni wageni na Mapesa. Yaani upeni mademu ile kuita mademu. Miss Mendy Madem bro, samani. Miss Mendy Madem kwe. Basi nashukuru sana bana, huyu ni Mapesa, ni mchekeshaji kama unavyofuatilia kipindi chake na unavyoona. Basi la kufanya ni lile ambalo nimekuambia. Nashukuru sana kuendelea kufuatilia interview zetu kwenye channel yetu ya Indwindi TV na kipindi chako cha Know About Movie. Leo nipo na Mapesa na nitajaribu kupiga story na waigizaji wake baadhi ya wale wa sita ambao aliweza kuzungumza ili kuweza kujua kwamba na wao walianza vipi tasnia yao ya filamu na ya comedy na waliingiaje kwenye comedy. Kwa hiyo la kufanya ni lile lile, ndugu yangu, usikose kusubscribe channel yetu ya Indwindi TV, pana kuja alama kengele, bonyeza hapo kwanza. Tutariba gira, hatuja sahau kwanza, pana sinema mpya. Itakuwa inaitwa Mapesa School. Itakuwa ni balaa kabisa ya mafundisho na kila, afu itakuwa ni series. Mapesa School. Mapesa School. Kwa hiyo Mapesa School itapatikana wapi? Yaani hiyo tujiandalie kama hivi mwezi wa tatu. Kwa sababu tunaanza kama mwezi wa Ramadhani hivi, yani tunapitisha, yani story yote inaendelea kama Ramadhani ila itaanza mwezi wa 3 kabisa. Yuko mtuko mshooting Mungu akipenda. Vizuri sana. Na itaitwaje hiyo series yako? Njoo Mapesa School hivyo hivyo. Ah, Mapesa School. Yani kwa hiyo la kufanya ni hivyo, usikose ku subscribe channel yao ya Mapesa TV ili kuweza kujipatia series nzuri ya Mapesa. Mapesa TV. Sawa TV. Sawa TV. Ili uweze kujipatia series yako ya Mapesa School. Itakuwa ikipita hapo kwanza mwezi wa Ramadhani, ndio umesema. Ah, mwezi wa 3 Shabani pale. Ya asante sana. Basi nashukuru sana kuendelea kufuatilia kipindi chetu, ndugu mtazamaji wa Indwindi TV. Usikose kusubscribe. Asante sana.